Yo. Kaboom, di bam, di bam, bam. Kama sauce, mean the sauce, mean the boss, mean the wild boss. Na stuko na party. Sikoba, ninge kona kemje kuba. Magic's anger on the beat. Jaji pinge kuba. Jaji pinge kuba. Jaji pinge kuba. Mangwa kaza. Kwanza nimpigie simu. Aro! Uko wapi na niko hapa sijui naona mabiti. Unakuja. Sawa na uharakishe pana, unajua venye nimechoka. Hata nitaketi hapa nikukoje yako. Ah sawa na Ah sawa ntuku. Jamani huko town karibu mtu aipige. Mchezo wanakuanga nani? Kuni koche tuku yangu hapa mabinda. Wewe mboka, wewe wacha mchezo. Ni kwanza ni ile nimefungiwa vizuri. Kuna kukula wacha fucho. Cha mapinda akuja. Sawa. Matarau ya pikipiki hata sitakangi. Yani mtu anakuambia nimeshtuka. Nasi rakisho mana huko. Nchua hata naokopa huku nisikucha nikaipiwa chameni. Chameni ni maisha ya tamu. Tasichui tuku yangu mavinda na huwa naishi mkwaje. Maisha ya tabu mafuriko sichui huu, sichui na huu. Unaonekana mavinda kamenona bana. Ay, ya kama sikoze. Ay,
Out of my house, 2 seconds.
Nasikia kuimba zimenishika.